Which king of Israel killed Goliath? King Kaka. Hey! What kind of world is this? Chief General Commander. Ni nini? Kwani tumekosana ndo unaitika hivyo? Wewe uko wapi? Mimi niko Nairobi na kuna contest na leta huko. Iweka huko Nairobi. Jaribu kuleta hapa. Commander, wacha kukataa. Hata hakuna maswali ngumu. Alafu angalia kama mtu una compete nako. Ni sawa. Good. Titi. Eh? Hebu kuja hapa. Tuko kwa contest nilikuambia, sawa? Tunaanza na CRI. Titi, first question ni yako. Manna ilikuja wakati gani kwa hii dunia? Manna ilikuja wakati wa Musa pekee. Na ni mara ngapi? Mara mbili. Na itawahi tena kuja. Number 2 ni yako Commander. Which king of Israel killed Goliath? King Kaka. Pardon? King Kaka. Hey! What kind of world is this? We nganga yako ni magumu. Titi comedian, question number 3. Jonah alikaa ndani ya samaki siku ngapi? Siku 3. Nice one. Question 4, nganga, after Jesus fed 5000 people, ni vikapo vingapi vya chakula vilibaki? Ilibaki? Kwani haujui kama zilibaki? Tafuta ni mtu wa kudanganya. Wewe Commander, hata sijue upreacher aje. Heri tukwe news anchor. Please separate preaching na hizo sarakaza news anchor. Separate, na kuwabia tu kijana. Wewe kasirika, lakini kaa ukijua hujui CRI. Aje, mimi ni mtu wa mahesabu. Unapenda hesabu? Sibahatishi mimi. Haya, tuende kwa hesabu. Titi comedian, 8000 ugawanye na 4. 2000. Nganga, sasa hii ni yako. Mimi? You. 2019 minus 50. Look at this man. 2019 minus 50. Yes, arakisha. Singoje. Manze, we are running out of time. You have to calm down. Okay, I'm calm. Tupe jibu sasa. Ni 2018. Aha. Mama yangu. Nini unanichukia? Siku ingine, nitakuwa na kiboko. Utaona vile nitakunyorosha. Last week. Auje! Hata after ku take all that time na still uka fail. We ni bure. Anyway, let's try again nganga. 5,000 times 2. 10,000. Thank you for the word so sweet. Haya, 10,000 times 5. 50,000. Na kumbe uneza jaribu? Mnaonaka nikiwa fala sana. Shut up bro, shut up bro. And finally, twende kwa Kiswahili. Medhali. Titi comedian. Mtegemea chanduguye? Mtegemea nduguye? Kufa maskini. Komanda, mjinga akierevuka? Mtu mjinga ni mjinga tu. Oh my god.